akawa anaanzisha ibada za nguvu tangu mwaka 1900 mpaka 1115. Kanisa likawa kubwa sana, ikawa hata mahali pa kuabudu hawana sasa. Ikabidi watu waanze kutawanyika, na kwenda miji mingine kufungua makanisa. Wengine wakatoka nje ya Marekani wakenda Canada kufungua makanisa kama PAG, Pentecostal Assemblies of God. Nao wao kutoka Marekani wakaenda kule. Ikawa ni injili inatembea dunia nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Ikawa ndio imani ambayo imeenea kwa kasi kuliko imani yote. Haleluya. Hilo ni wimbi la uamsho wa Pentecost. Sasa nimekupa hiyo historia kwa kifupi ili nikupeleke twende mahali fulani. Sasa huyu William baada ya kujaza Roho Mtakatifu alikuwa anaomba kila siku masaa 5. Kila siku anakisha kwamba masaa 5 yuko kwenye maombi kwa muda wa miaka 3 bila kuacha siku moja, akiendelea kuomba kwa ajili ya moto na uamsho wa Mungu. Baadaye akaongeza ikawa ni masaa 7 kila siku kwa miaka 2 akawa akiomba, na alikuwa anaomba juu ya moto wa Roho Mtakatifu. Baadaye akaongeza muda ikawa ni masaa 8 kila siku akiomba. Hadi saa 8 kwenye magoti akiomba kwa ajili ya kitu kimoja, kwa ajili ya